Naitwa Jacqueline Kwamboka. Mimi ninajiuliza tu swali moja na nauliza serikali yetu swali moja. Kwa nini mnyonge hana haki? Gachagua alisimama akatengeneza chama yake. Gachagua tumekuunga mkono. Mheshimiwa Rais, najua unajua ya kwamba tumeunga Gachagua mkono. Mbona umeinuka kusema unataka kushika Gachagua? Makosa yake ni kukataa wizi kwa kura. Hata wewe saa hii wakakupigia kura na uibiwe, hautalalamika. Gachagua ako right, kura haitaibwa hii mwaka. Hata mtoto mdogo atatoka kwa nyumba kutetea haki. Kura itapigwa kwa haki, na mahali penye itaibiwa tutaandamana mpaka tufike pale tujue kwa nini wanatunyanyasa. Tukipiga kura, mtu mwenye tumepigia sio mwenye anachukua kiti. Hapo tumekataa. Mnajua mipango zenu, ndio sababu mnafuatilia Gachagua bila amesema kura hazitaibwa. Juu amekuwa huko anajua jenye mnafanyanga huko. Watu wenye wanaongea maneno ya kushikwa waende wachipu mashtaka, mnawaachilia. Mtu kama Sudi ako na mashtaka ya kuchipu kotini. Ndio inatakikana ashikwe aende aseme anataka kutoa wapi kura zenye anasema atajazia kura zisipocha. Gachagua amekataa tu wizi kwa kura. Jina langu ni Haki Mpede. Nasema hivi, Gachagua kusema ya kwamba iwapo kura itaibiwa hakuwa na makosa. Ni sawa mtu kuambia don't be silly. Amekuita mjinga? Hapana. Anakuambia don't be silly so that you take precaution. Yes. Gachagua ana right ya kusema hiyo, na kama kuna makosa urekebishe. Mtu kama Natembea ni wetu. Na kwa nini wakikosoa serikali yeye anakuwa mkali? Wakati Mheshimiwa Ruto alipokuwa katika serikali ya Uhuru, alikuwa na kosoa Uhuru kila wakati, na Uhuru wako mshika. Na kwa nini sasa anashika viongozi wengine? Viongozi wengine inafaa waache wafanye mambo yao na yeye aje arekebishe. Yeye aliahidi watu mama mboga, aliahidi bodaboda, aliahidi nini, na hajawahi kufanya nini? Kufanya. Sasa yeye awache watu waseme mambo yao na tungoje kura 2027. Kulingana na sera yako ambayo ulikuja nayo Kenya. Haukukuja na sera ya kufunja upinzani Kenya. Wewe umekuwa mpinzani miaka mingi. Tumesikia umeenda kutafuta Natembea, umeshika. PK Salasia umeshika. Gachagua ndio huyu, umeshika. Kileo wetu umeshika. Ni sura gani unaonyesha katika kwa nchi ya Kenya? Wewe ni rais. Tunakupenda. Mimi ninajua nataka nikiamka asubuhi nikiona kwa TV nione bodaboda anachukuliwa Kakamega anapelekwa State House. Sasa nikiangalia TV napata Gachagua unataka kushika. Gachagua hana makosa. Umemnukuu kimakosa. Mimi nataka kuongea hivi rais. Tunakupenda kama rais wa nchi ya Kenya. Lakini umeanza kuharibu heshima. Umeanza kuharibu heshima kwa Wakenya. Hii vitu unafanya hii inaenda kuongezea upinzani kura. Kwa sababu wewe Gachagua mlikuwa naye kwa ofisi moja. Umetoa Gachagua, wa Kenya tumenyamaza. Ndio huyu tena umeweka polisi wamekaa kwa boma yake. Hao polisi wanafanya nini kwa boma ya Gachagua? Waachilia hiyo maneno mara moja. Na ikiwa utawaachilia bwana Mheshimiwa Ruto, tutaandamana. Usifikiri Gachagua ni mtu kidogo hivyo. Gachagua ni rais. Kama wewe vile uko rais. Tunakuomba, nchi ya Kenya inataka ikuwe na demokrasia. Umechukua Raila umeficha, umeweka, umefunga kamba. Umechukua Mudavadi umefunga kamba. Umechukua watu umeweka paka ndani ya jikoni. Unataka nani aongelee sauti ya Wakenya? Wakenya saa hii Kakamega hapa hata mtu kupata shilingi 200 ni ngumu. Mudavadi ulituahidi ya kwamba tutakuwa na pesa kwa mfuko. Saa hizi kila ukiangalia hata OCS wamejaza watu kila saa ni wizi. Kwa sababu inji inaenda vibaya. Turekebishe inji. Unachukua pesa yetu, unanyang'anya watu pay slip, unakata pesa unaenda kuchengea manyumba. Kwani sisi Kakamega tutakula nyumba? Ukitujengea nyumba tutakula, mtakula nyumba. Rais, na kuomba wewe ni rais wetu. Wacha ukumbafu nchi ya Kenya, wacha mtu akoe. Gachagua anaongea sauti ya wananchi. Kwa hivyo nakuomba rais, si ati ya kwamba sisi tunakutusi. Yale ulituambia ndio tujapata. Hii sauti hii ni watu wenye uliakisa. Uliambia bodaboda tutakuwa State House. Mimi sijafika State House. Sasa mama mboga hajafika State House. Bodaboda hajafika State House. Hiyo si ni deni? Hiyo ni deni.
Hiyo ni deni ama sio deni? Unaweza panda aje mkongo ya binadamu, mtu maskini mwenye hana hata kitanda, uende uingie State House umsahau. Raila alikuwa na sisi. Raila ametoka, amechukua pesa zetu, ndio hiyo. Ameenda kusema anasaa wa Kenya. Kwani Raila ni papa yetu? Majina naitwa Stanley Munika, mkazi wa Kakamega. Na leo hii tumepata fursa hii kuongea, kueleza ghadhabu zetu, malilio yetu, mambo tunayopitia. Na jambo langu la kwanza nauliza kuwa tukipiga kura, after kupiga kura huwa tunatarajia ni maendeleo tunataka kama wananchi wa nchi. Lakini kwa kustajabu kwangu sana kwa muda wote tangu nzaliwe, hii ndiyo serikali ya kwanza badala ya kufanya maendeleo ni serikali ya kupigiwa kura, ishike, ikiachilia, ishike, ikiachilia. Hiyo ndio maendeleo tunatafuta? Hapana. Na hiyo ndio serikali tunataka? Hakuna kitu kama hiyo. Ruto alikuja Kakamega, alituahidi vitu vingi. Alitueleza mambo ya Nzoia, alitueleza mambo ya Mumias, alitueleza hadi mambo ya Buhungu. Kufikia leo kuna jambo amefanya? Hakuna. Lakini tukiongea atashika Salasia. Tukiongea atashika Natembea. Tukiongea atakushika Gachagua. Kitu moja wananchi tujifunze leo, rais wetu ni wa kuogopa ukweli. Ukisema ukweli, rais atakushika. Lakini leo Kakamega tumesema, pia sisi tumechoka. Sisi tumechoka. Kama hataki ukweli, siku ziishe, haende zake, tuishi na watu watatusaidia. Shida tunazo, kazi hatuna, tunapromisiwa vitu mingi. Hiyo ndio maendeleo tunatafuta. So leo wananchi wa Kakamega tuko wengi. Tuwezi ongea wote, lakini tumesema kwa uongozi kama huu hatutaki. Uongozi wa kudhulumiwa hatutaki. Uongozi hauna kazi hatutaki. Uongozi wa kibaradhuli hatutaki kabisa. Na tunaambia watu kama serikali kuu waachilie viongozi wetu. In Kenya we have freedom of speech. Let people talk their mind. After speaking your mind, it will either be true or false. Lakini kama kuongea kwetu ndio jambo linauma rais, na maisha rais anaogopa ukweli. Na inamaanisha anafanya vitu ambavyo si vya kawaida na si sawa. So leo hii akija tena Kakamega inue Biblia, tutakubali? Tutakubali? Hakuna. Tutakubali? Hakuna. Kasaula hende. Ama kuja hapa waambia Kakamega mrembe. Hiyo tumekataa. Kama hakuna maendeleo, mambo yake hatutaki. Na tunasema leo is a ultimatum from our side. Let our leaders free. Let our youth who are abducted, I was into the movement, be set free. This is a free nation. Let's exercise our democracy and live as per the constitution. We are not going against the law. We are just doing our things within the law. Kwa majina naitwa Eric. Mimi nipo hapa na tupo hapa na vijana wenzangu. Ni jambo ambalo limenishtua sana. Tunashindwa serikali inatupeleka njia gani? Wakati serikali Mheshimiwa Oscar Sudi ama Mheshimiwa nani anaitwa nani huyo MP wa nini huko Kapsaret alikuwa anaongelea kuhusu mambo eti kuna alilazimisha hii kura isipojaa lazima atajaza na zake. Sasa nashindwa mbona hajashikwa akawekwa ndani, wanatafuta Gachagua mshika yake ndani. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Rais William Ruto na anisikize, nampea masaa 12 asipo withdraw hiyo mambo ya Gachagua, na asipo withdraw au maaskari wako kwa Gachagua, hii Kenya hatuna uaminifu na serikali, hatuna uaminifu na usalama wa serikali tena. Na nasema jambo lingine ni hili, wakati wananchi wanafanya maendeleo amegeuza serikali yake, anashika wale watu wanatafuta amani, wale watu magaidi amelea katika igulu yake awakamati. Sasa nataka kuuliza Mheshimiwa Rais, kwa hiyo mambo yote iwapo isipokuwa kama hautashika viongozi ambao wako ndani ya serikali yako, uwezi wakatel majambazi, wachilia Gachagua, na iwapo utashika Gachagua, panua hizi seli zote, sisi tuingie ndani wote, hatutabaki nje. Na iwapo utashika Gachagua utuache, I promise you Mr. President, na siogopi. Biashara yote itasimama hii Kenya, tutasafiri tena Nairobi tufunge barabara, na hutatusumbua kuanza kushikashika watu ovyo ovyo. Mtu kusema tu mambo ya IBC iwe na haki, ana makosa. Mtu kusimama na wananchi at least pia sisi nasikika hapo ujue kilio yetu, ana makosa. Hapana. Umelea kina Faruku kwa State House yako, umelea magavana ambao wanaiba State House yako, ushiki watu, unataka kushika watu ambao wanatafutia amani na tuunganishe pamoja. Tuheshimu na uheshimu Gachagua. Gachagua ndio upinzani wetu. Ulichukua upinzani ukakaa nao huko. Gachagua ndio mpinzani wetu tuko naye kwa sasa. Ukimshika unataka tuko na mpinzani mgani wa kututetea?
Mheshimiwa Ruto, respect us immediately. Please, I'm giving 12 hours. Withdraw those officers to get away out of homes of Gachagua. Okay, kwa majina mimi naitwa Linda Achieng. Nataka kuuliza tu Kenya yetu kwa nini hatuna ukweli? Mtu mwenye anasema ukweli ndio mwenye wanataka kuandama, wanataka kushika yeye. Wanataka kushika Gachagua. Amekosa nini? Gachagua anataka tu kusema ya kwamba kura zikuwe na haki na wanataka kushika yeye. Kwa nini wakati Oscar Sudi alisema kura zisipojaa yeye atajaza na wajashika yeye? Kama wanataka kushika Gachagua, wakuje washika, hata sisi watu wa Kakamega tuko tayari na yeye. Kwa majina naitwa Dishon. Mimi kila wakati wanasema ni chenzi mzima Kakamega County. Nataka niulize Mheshimiwa Rais, kwa njia ya upole na unyenyekevu sana, wewe uko State House na wewe ni rais wa Kenya. Gachagua alikuwa vice president wako, ukamletea vitina akatoka akaenda nje. Gachagua jua kuwa na chama yote yenye aliingia na serikali, hakuwa na mbunge yote mwenye aliingia ndano naye kwa serikali. Sasa Gachagua ametengeneza chama, imekuwa sasa ni kufuata yeye kila wakati. Gachagua ulisema ako na matamshi mbaya. Sudi juzi alisema kura zisipojaa atatafuta kura achaze. Ukishika Gachagua kwa sababu alisema anataka kura za haki, tunataka pia ushike Sudi mweke ndani atuambie kura zenye atachaza atatoa wapi. Sababu wezi wa kwanza ama matamshi mbaya kuharibu serikali ni Sudi. Hiyo ni point number 1. Point number 2. Serikali, wewe ndio rais wa Kenya. Wewe ulianza kukampeni wakati gani? Wakati ulikuwa naibu wa rais ukiwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Piga hesabu wakati ulianza kukampeni. Jambo la 3. Umechukua upinzani, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, umemweka mfuko ametosha. Sisi wa Kenya tukienda kuongea unatupiga, tunauawa, tunapotea, familia zetu zinahangaika. Mheshimiwa Rais, chenzi sisi vijana wazee walikukataa. Vijana ndio tulisimama na wewe. Wakati tulifika wakati wa kwanza kuuliza haki yenye ulituambia kama vijana, ulianza kutuua. Umefika mahali umechukua opposition yetu ili tungekimbilia, umeweka kwa serikali. Gachagua ameanza kutengeneza opposition, sisi tupeleke malilio yetu tusikie, ndio huyo anataka utafuta umshike. Tunakuambia kwa ukweli, saizi ni mchana. Iwapo utashika Gachagua uweke ndani. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais, ukishika Gachagua uweke ndani, sahau mambo yenye uliona 3 months ago. Mambo itakuwa mbaya na upanue cell. Hawa wananchi wote tutaenda kwa cell na tutakuja Nairobi, tutafunga njia na kama utaweza kuua watu wote, shika Gachagua uweke ndani. Jambo la mwisho, Mheshimiwa anatembea atoke ndani mara moja. Sababu ni wezi wengi ambao uko nao ndani ya serikali na tunawajua. Na ukitaka kujua kuja kwa ground, tutakwambia. Gachagua anatafuta maoni kwa wananchi. Pia wewe tafuta maoni kwa wananchi. Usikie serikali yako inatoka wapi na inaenda wapi. Wacha watu wenye wamenona tumbo kwa ofisi yako wanakuadvise, wanakupoteza. Sisi hata wananchi tumetosha kukuadvise. Sababu umepotea. Nje hatuna pesa, vyakula hakuna. Jana mtu mwenye aliona TV, kuna watu wanatoka Kariza. Chakula imebaki miezi 2 ishe. Mheshimiwa Rais, shughulikia maneno kama hayo. Acha kushughulikia maneno ya kwanza kukimbizana na Gachagua. Asanteni. Kwa majina naitwa Collins Yalulu. Mimi ni mkaji wa Kakamega. Mimi nataka niombe tu Rais kwa heshima, sisi kama vijana, mwaka 2022 sisi vijana, hasa vijana wa Kakamega County, hiyo kura ya 1129 ilikuwa chini ya vijana. Wewe kama kiongozi umekaa kwa siasa since 1992, ukiwa kiongozi ukiwa mbunge wa Eldoret North. Wewe siasa unajua ni haki ya mwanasiasa. Kama maybe unaweza ona mahali kuna jambo aiende vile inatakana, lazima kama mwanasiasa ukosoe. Mimi nataka niombe Mheshimiwa Rais, Gachagua hakuwa na makosa yote kusema ile kura yenye ilifanyika mwaka 2007 kama inaweza fanyika mwaka 2027, vita inaweza kuwa mbaya sana Kenya hii. Hakumaanisha alisema vita inaweza fanyika mwaka 2027. Alikuwa naomba kura kama ni ule chairman wa IBC mwenye amechaguliwa, inafaa kama kura inaenda kupigwa iangaliwe kimakini. Ule mwenye atakuwa amechaguliwa kama atakuwa ameshindwa, abebe mikono aseme ameshindwa. So sisi kama vijana tunajaribu kuangalia, tunaona Gachagua kusema ukweli ndio imefika mahali ameanza kuangalia upande wa kushikwa. Mimi naweza kuomba Rais, huyu former naibu wa rais Rigathi Gachagua, mlianza na yeye mkakuja mkashirikiana na akakupatia support.
Mimi nataka nikuombe kama Mheshimiwa Rais, tafadhali wacha wanasiasa wakuwe na uhuru wa kuongea. Sisi hata kama vijana wakuja wanaangalia, hapana. Leo Gachagua amekuwa hapa ameongea mambo yake, tumesikia, ameenda. Wewe kama rais ukuje ukiongea mambo yake uende. Tusikue tukiongea tukisikia mtu akijaribu kuongea na anaongea ukweli mnaanza kushituma kama vijana. Si kama vijana tunaomba tu kwa heshima, tafadhali wachilia Gachagua akuwe huru na atembee kama naibu wa rais.